mambo vipi, karibuni tena. It is Hello Style channel yenu pendwa kabisa kwa ajili ya mishono mizuri classic kabisa. Design mpya zinazotoka kila siku na kusubscribe ndio mpango mzima. Tafadhali mpenzi mtazamaji, subscribe na bonyeza kengele inayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa nasi kujoin nasi kwa pamoja katika kila video tutakayokuwa tunashare hapa kila siku. Design nzuri na za kupendeza kabisa tunawakieni hapa wapenzi watazamaji. Mishono mipya kabisa, design mpya na za kupendeza kabisa kama vile mishono kaftan, bubu, akara, kente, soibu style, mishono ya vitenge, design mpya kabisa za kisasa, classics na za kwenda na wakati. Na tafadhali angalia video hii mpenzi mtazamaji ili uweze kujionea mishono bomba, hivyo angalia mwanzo hadi mwisho. Design ni nzuri na pendwa kabisa zinazotrend kila siku na natumai utaenjoy mpenzi mtazamaji. Na kwa video mbalimbali za mishono ya vitambaa pamoja na vitenge, tafadhali utaandika tu hapo it is Hello Style, watakuletea lists ya video mbalimbali zinazotrend kila siku. Mishono tunayokuwekeni hapo kila siku utaipata kuiona hapo. Vile vile Facebook utatupata kama vile mishono mipya ya vitambaa, ukiandika hivyo utatujoin katika group letu. Pia TikTok utaandika tia huu it is Hello 4, huko pia tunashare mishono design mpya nzuri sana na za kupendeza. Hivyo tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho na asante kwa kujoin nami kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia tamati kwa siku hii ya leo. Asante sana, comment yako ni ya muhimu mpenzi mtazamaji. Hivyo karibu sana. Tukutane tena hapa baadaye katika video nyingine. Bye.